Tusema tukimaliza maneno ya mazishi, tutahakikisha wale watoto wote 143 pamoja na wale wako hospitali tutaweza kuwataftia usaidizi ndipo waweze kurudi shule. Ni kweli tuwafahamishe kwamba wale watoto walirudishwa na moto zero, walibaki na uhai na nguo ambazo walikuwa wamevaa. Kila kitu kingine chote kiliungua. Kwa hivyo tukaonelea kama kamati tutahakikisha tumewapatia dignity kit, kitu kidogo ndio waweze kurejea shule. Kwa hivyo baada ya hapo, Director Kenywa, nitawaomba viongozi wote sisi ambao tuko, kwa sababu ni vizuri tumfahamishe waziri kwamba shule ile ni private, lakini ni private ambao ni specially, ambao hao wazazi wanaienzi sana na wameishikilia kama shule yao. Mliona wakati vijana fulani wa Gen Z walitoka Nairobi kuja kuleta vurugu hapo, walipigwa na wale wazazi wakaondolewa, kwa sababu shule ile imeendelea kuwa na matokeo bora na wale wazazi wanaipenda. Na ni vizuri tujiulize swali, karibu na ile shule kuna Ndonyo Gwadhi Primary, kuna Getegi na zingine ambazo zimezunguka ambazo hakuna malipo, lakini wananchi wanaziacha na wanaenda katika hii ambao ina malipo, ambao wanasikizana. Kwa hivyo tukimaliza hapa, naibu rais, tutakuomba na nikutume kwa rais na wengine, tuweze kuona vile tutahakikisha tumemsaidia director na shule yetu ikaamka ndio ikaendelea. Kwa sasa agenda yetu moja ni kuhakikisha watoto wa standard 6 ambao wanafanya kipsea mambo yao yamekuwa sawa.